إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. عباد الله، إني واجه من يزمونه أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله، نكوسيني كما فيلي أمبابي نستحكي كهيوسيا نفسي يانغو كوانزا juu ya swali zima la kumwogopa, la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ila kumnyenyekea yeye peke yake na bila kumshirikisha na kitu chochote. Ibadallah, katika kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na kumwogopa yeye ndiko kwenye mafanikio. Sisi sote tunayakimbilia mafanikio, tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujue fika radhi za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mafanikio yetu hapa duniani, katika kazi zetu, katika vizazi vyetu, katika kila hatua tunayoendea, basi haipo isipokuwa kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndo kama aya iliyosoma punde, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullah, muogope Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mseme maneno ya sawasawa. Maneno ya sawasawa ni maneno ya kweli, ni maneno ambayo si ya kuchonganisha bali ni ya kuunganisha, maneno ya kuwaleta pamoja watu, maneno ya kuzidisha hamasa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na si vinginezo. Aya pili yake anasema vipi Mwenyezi Mungu? Tukimcha Mwenyezi Mungu, yuslih lakum a'malakum, basi yeye atayatengeneza matendo yenu. Matendo yenu Allah atayatengeneza sisi tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Si hilo tu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, kwa sababu anajua kwamba sisi binadamu ni wenye kutenda makosa. Kwa hiyo pale unapomkosea Mwenyezi Mungu, lakini ukawa wewe una kawaida ya kumcha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe madhambi yako. Wa man yuti'illaha, na yeyote ambaye atamtii Mwenyezi Mungu, wa rasulahu, na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, kwa hakika huyo amefaulu kufaulu kuliko kuwa kubwa. Kwa hiyo hiyo yote inapatikana katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, leo nataka kuzungumzia swali zima ambalo tunakuwa tunaliona katika majumba yetu. Kwa baadhi yetu, baadhi yetu tunakuwa tunaliona, lakini baadhi yetu tunakuwa hatulioni. Nini? Nataka kuzungumzia swali la neema ambazo zinapatikana majumbani mwetu. Kuna baadhi ya wakati hujui kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha wewe, hujui na umo ndani ya nyumba yako kabisa. Lakini kwa akili ya chapchapu, pengine baada ya maneno haya kuyasema kwa akili ya haraka haraka, mwingine anaweza akadhania neema za Mwenyezi Mungu alivyoneemesha ni namna nyumba yangu ilivyopangika, imepangika, kochi pale, TV pale, AC pale, kila kitu kiko sawa sawa, jikoni kumewiva, store, kila kitu kipo. Ah, ama kweli hapa mimi nimeipata neema, neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi
sikusudi hivyo na wala siwezi kuzikanusha hizo kama si neema, hizo ni neema nazo. Lakini ukijijua, ukijijua kwamba ndani ya nyumba yako kuna amani na utulivu, basi ujue Mwenyezi Mungu tayari amekuneemesha hata kama huna kitu chochote ndani ya nyumba yako. Ndani mwako mmetawala amani, mmetawala utulivu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha pakubwa, na unatakiwa ushukuru kwa neema hiyo, kwa sababu ukimtizama tu jirani yako tafrani, zogo, mpaka unazungumza nyumba hii ndio nyumba kawaida tu, makelele kama hivi bwana. Mengine naishia paka nje, mazogo yale. Au wengine ndo atakufungulia na redio sana wewe usikie huko. Anakuneemesha, anakuonesha neema alizoneemeshwa. Sasa wewe ukipata amani, ukipata utulivu ndani ya nyumba yako, ujijue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha, tena amekuneemesha sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametamka katika aya tofauti ambazo zinazungumzia kuhusiana na neema na utulivu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innal muttaqina, kwa hakika wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu, wanamcha Mwenyezi Mungu, fi maqamin amin, watakuwa katika sehemu za amani. Sehemu za amani wapi? Akhera ndo target, ndo malengo. Lakini vile vile na duniani utakuwa katika sehemu ya amani, na nyumba yako itakuwa na amani ikiwa unamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika aya nyingine, Rabbi ij'al hadha albalada amina. Nabii nani huyo? Nabii Ibrahim anasema, e Mwenyezi Mungu, ujalie mji huu ni wenye kuwa na amani. Huo ni mji, lakini yote hiyo inaonyeshwa ni neema. Namna gani mtume anaomba kwamba na wewe, kumbe mji umeombewa, mie ni ndani ya nyumba haswa ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia neema ya amani na utulivu. Lakini Mwenyezi Mungu anasema vipi katika aya nyingine ama sura nyingine, faliabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, basi namuabudu Mola wa nyumba hii ambaye amewalisha kutokana na njaa na akawapa amani kutokana na hofu. Wewe umepewa amani ndani ya nyumba yako, wakati wengine unaishi kwa hofu. Kuna mitaa kikiingia kiza tu uwe ushaingia kwako, ipo hiyo. Kikiingia kiza tu, ukichelewa kidogo, baada magharibi, baada isha, unamtafuta mtu wa kutembea naye mpaka ufike nyumbani kwako. Utampigia mtu simu, bwana njoo, we askari bwana, hebu nipeleke kidogo. Hakadha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuneemesha ndani ya nyumba yako kuna utulivu, kuna amani, basi sema alhamdulillah. Tizama wengine wanavyohangaika. Lakini jambo jingine ambalo linaonesha neema kubwa ambazo zimo majumbani, upendo na mashirikiano. Ikiwa ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yenu kutakuwa kuna upendo, mtakuwa mna mashirikiano, tena upendo huu si wa kinafiki, mashirikiano haya si ya kinafiki, basi jihesabu wewe ni mwenye kuneemeshwa. Mungu amekuneemesha sana. Unaishi na watoto wako, unaishi na wazee wako, unaishi na kaka zako, lakini kwa salama na amani, kwa upendo. Mnaoneshana ule upendo wenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani, wataawanu ala albirri wattaqwa, na shikamaneni katika wema na kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya nyumba yako hilo kwanza lianze. Mnaposhirikiana, mshirikiane katika wema na kumcha Mwenyezi Mungu, lianze kwako. Na hii haiji hivi hivi tu, lazima mstahimiliane. Ikiwa hamwezi kustahimiliana, basi huu upendo na mashirikiano havipatikani. Ikiwa wewe kila kati wewe ndo kamando, wewe ndo mtu wa amri, wewe ndo kila kitu, wenzio hawaitaki, hutaki mashauri, hutaki chochote, basi haya mambo hutayapata kabisa. Lakini tustahimiliane,
haya maisha sa nature yake yanataka tustahimiliane. Usipokuwa na ustahimilivu huwezi kusogea mbele. Kila unapotembea humu majiani ukikanyago kidogo tu vita. Kapita mwenzio na Vespa na gari kakuletea karibu vita. Huna ustahimilivu, kila mtu utagombana naye. Lakini hili alianzie mazoezi nyumbani kwako. Stahimilie watoto wako, mstahimilie mkeo, wastahimilie kaka zako na halikadhalika. Kama tutafanya hivyo, basi tutapata ule upendo na yale mashirikiano. Jambo la tatu ambalo kama linapatikana ndani ya nyumba yako, ujijue una neema, ibadat. Ikiwa mnafanya ibada ndani ya nyumba, ikiwa mnafanya ibada, alhamdulillah, mseme watoto wangu wanaswali, na siku swali tu, na ibada nyingine wanazifanya. Mke wangu wanaswali, kaka zangu wanaswali. Hiyo ni neema kubwa. Lakini ukijiona humo ndani, kila mtu na zake, haijulikani wakati wa swala au wakati wa jambo lolote la kheri, mpo mnakwenda mkirudi tu, mnapishana milangoni tu. Wewe unatoka unaenda zako alfajiri, kaka yako au kijana wako, yeye ndo anatoka vijana ni tadebe, anatoka kwenye miziki au kwenye starehe zake, ndo anaingia. Wewe unaingia alfajiri, unatoka unaenda zako msikitini, yeye ndo anatoka huko anakuja zake kulana. Hii ni hatari. Lakini kama nyumba yako itakuwa mashallah ina ibada, mke anafanya ibada za faradhi na sunna, watoto halikadhalika wanabidiisha, basi ujijue wewe ni Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha kweli kweli. Mwenyezi Mungu anasema wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, muabuduni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe na kitu chochote. Na hii kumwabudu Mwenyezi Mungu si humu misikitini tu, si misikitini tu, mpaka majumbani mwetu tunatakiwa tuendelee kumwabudu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ibada kubwa kabisa ambayo tunatakiwa tushikamane nayo, hii ibada ya swala. Wewe wanasema piga uwa, hakikisha kwamba familia yako inadumu na jambo hili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema rabbi ja'alni muqima as-sala wa min dhurriyati. Nabi Ibrahim anasema mola wangu we, ij'alni muqima as-sala, nijalie mimi ni mwenye kuisimamisha swala. Sio kuswali, sio kuswali, kusimamisha swala, kusimamisha swala, kuswali kwa wakati na kuzifuatilia hizi swala. Maana kuzifuatilia, nikisema kuzifuatilia hizi swala, maana yake sasa ukisha unajiandaa kutoka nyumbani, unapiga hisabu zako. Sio piga hisabu zako nitapita wapi na wapi ni katafute pesa, lakini hisabu ya kwanza useme kwamba naenda nategemea nitaswali msikiti fulani, na nikipita pale nitaswali msikiti fulani. Hayo mambo mengine yafuatie baadaye. Mkitoka hapa tunaenda zetu shamba, matembezi, jambo la kwanza mnapiga hisabu za kuswali wapi. Na ndo maana wengine wanafika sehemu kama zile, wanasema imefika wakati wa sala, tumesahau kuchukua busati kwa ajili ya kuswalia, tumesahau. Hamjaipa kipaumbele hiyo swala. Kwa kwanza unapiga hisabu, unatoka ile kutoka tu nyumbani, unasema leo nitaswalia Jibril Ijumaa, leo swala fulani nitaswalia sehemu fulani. Likitokezea la kutokezea, basi utaswali msikiti wote njiani. Kwa hiyo ibada hii ianze majumbani, itaendelea paka mitaani na hal kadhalika. Lakini pia jambo ambalo linaonyesha kwamba majumba yetu yameneemeshwa ni yale malezi, nasema na maadili mema. Ikiwa yanapatikana ndani ya nyumba yako malezi, kwa maana maadili mema, basi sema alhamdulillah, nimeneemeshwa. Watu mule ndani wanamkiana, watu nani anajulikana mkubwa nani, mdogo nani, watu wanajua kuzungumza, watu wanajua kuvaa, wanajua wakati gani wa kwenda kupumzika. Sema alhamdulillah. Namna gani vijana wanawasaidia wakubwa zao, wazee wao, sema alhamdulillah, nyumba yangu imejaa neema. Lakini vinginevyo, kuna gari ngapi, kuna Honda ngapi, kuna basikeli ngapi, hivyo si lolote si chochote.
hivyo vitamalizika tu. Lakini mambo kama haya tunazungumza, unaenda nayo kaburini, unaenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaenda nayo hivi vitu. Lakini hivyo vilivyobakia, hivyo nasema zinatul hayati dunia, ni mapambo tu ya katika maisha yetu ya dunia. Huambi usiwe navyo, kuwa navyo, lakini hakikisha kwamba ndani ya nyumba yako kuna malezi mema, kuna maadili mema. La mwisho kuonyesha, yako mengi, lakini la mwisho wangu mimi kuonyesha nyumba yako imejaa neema na baraka chungu mzima, ni ile baraka ya kiuchumi. Mwenyezi Mungu anapokupatia riski, kwamba Mwenyezi Mungu alhamdulillah mashallah riski yako wewe si taabu, basi jijue umeneemeshwa. Sasa ikiwa riski yako si taabu, jiangalie sasa. Ehe, mie kwenye kabati vimejaa, kule store vimejaa, anza kuulizia sasa na majirani zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaelekeza familia yake, unapopika supu hakikisha unaongeza maji, tuwape na majirani. Lakini maal asaf, kwa masikitiko, utakuta kuna mtu pale kwenye meza yake kumejaa, kwenye makabati kumejaa, lakini jirani yake hana lolote, hana chochote. Ukimsikia zaba hajaja kunambia kitu, kwani lazima kumwambia kitu? Wewe peleka tu. Na nyinyi mmeshuhudia timalezi yao kwa wazee wetu. Tamkuta mzazi pale, mama, baba akija, vipi fulani kwa jirani fulani mshapeleka? Lakini haya siku hizi hayapo. Asema ili polo sawa, tumenua polo la kilo 50 sawa. Lakini usifanye israfu, unajua mambo yenyewe hayakaa vizuri. Una polo lote hilo mambo hayakaa vizuri? Ongeza kilo kidogo. Sema hii napeleka kule nyumba ya tatu, hii pale nyumba ya pili. Tena ukipeleka upeleke moto moto, usisubiri wewe ushamaliza, ushashiba. Ndota nani? Chamchana unapeleka usiku, unapeleka usiku. Akilibakia. Mtu anakula hivyo vyo shingo upande, kinatoa toa harufu na nini, lakini anakuambia ndo tushapata. Hivi sivyo. Kwa Mwenyezi Mungu amekuneemesha kiuchumi, mashallah. Ukitoka wewe una gari yako. Una gari yako mwenyewe. Kuna watu wanakaa kwa madaladala pale mnaoona. Lakini kumbe jirani yako yule. Kwa nini humwambii ile bana, mimi wewe jiandae huko. Ukichelewa mimi nakukimbia bwana. Lakini lifti hapa lipo. Mimi natoka time fulani. Ukichelewa mimi hunkuti. Maana utasema maana ukimpitia wewe atanichelewesha na kazi zangu. We mwambie tu moja kwa moja, mimi napita hapo, lakini kama sija kukuta mimi nanyosha. Kwa atajihimu mwenye, atafika mapema pale, anakukuta ndio. Lakini unatoka peke yako. Watu wanakupita tu. Unawapita tu. Hapana, tusiishi hivyo. Huu ulimwengu ni kushirikiana. Wewe na wewe. Na ndio maana unaona hivi, kuna wataalamu mbalimbali. Kuna madaktari unamhitaji. Kuna mkulima unamhitaji. Kuna mwalimu unamhitaji. Tushirikiane, siwa peke yako huu ulimwengu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuneemesha. Kwa tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzidi kumshukuru na kufanya ibada. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi wa kafa. وسلام على عباده الذين اصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله إني واجه Mwenyezi Mungu أوصيكم ونفسي بتقوى الله نكوسيني kwa mara pili kama ninavyostahili kuhusia nafsi yangu juu ya swali zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. عباد الله إني واجه Mwenyezi Mungu tumeitoa hii hutba sio ukakae na kujisifu na kujitathmini kwamba mimi mashallah nimeneemeshwa, lakini ukae ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba hizo neema, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema za Mola wako uzitangazie, uzizungumzie. Sio uzizungumzie hivi kwa mdomo, wanachuoni wanatuambia kwa maana uzitendee kazi.
uzitende kazi, pakumsaidia mtu unamsaidia, pakumpa mawazo mtu unampa. Kwa sababu siku ya kiyama hizi neema Mwenyezi Mungu atakwenda kutuuliza namna gani umeitumia neema aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hutoachwa na kitu chochote kile. Mwenyezi Mungu atakuuliza, na sikukuuliza tu iwe basi, na atakuhisabu namna ulivyotumia neema hizo, kwa sababu neema hii wewe kakupa lakini mwenzio kamnyima. Kwa hiyo wewe ndio una ubora zaidi? Mwenyezi Mungu anataka wewe umsaidie huyu mwingine, sio kwa maana ukumbatie wewe na wewe kila siku uwe wewe na wewe. Kwa lazima tupate mazingatio, na jitahidi mno kila unapokuja katika Ijumaa hizi panapatikana hizi hutba, neno lililotolewa, hutba zinazotolewa, uhakikishe unaikamata unaenda nayo katika maisha. Isiwe kama ndo ada tu, kwamba mimi nakuja naondoka, nakuja naondoka. Isiwe hivyo. Lazima uje hapa kwamba una hisabu zako. Naenda kule, napata kitu, nakifanyia kazi, naanza kukifanyia kazi. La si hivyo, kila siku wewe utakuja unaondoka hapa una zero, una sufuri, hupati daraja yote, hupati pointi zozote. Na yale maendeleo yako ya maisha hayatopatikana. Lakini utie azma haswa kwamba mimi ninakwenda, naenda, ninachokipata hichi cha kheri ninaanza kukikamata na kifanyia kazi. Na si hilo tu, jambo jingine umweleze mwenzio, pengine mmekaa dukani pamoja, mnatembea pamoja, mmekaa kwenye daladala pamoja, unamuuliza pengine hutba ilikuwa vipi msikiti fulani, ilikuwa hivi, sisi tulipata hichi, kwa tukikamate tukifanyie kazi. Hivyo ndivyo tutavyokwenda. Lakini sisi kwa masikitiko wa Afrika au Waswahili, haya mambo tunakuwa tunayaacha hapa hapa, na ndio maana hatusogei mbele. Wale wenzetu tunaoita wazungu, wao wakipata jambo wanaanza kulitathmini na wanalifanyia kazi kidogo kidogo. Lakini sisi kabisa hatupo katika mtindo huu, kwa sababu ya uvivu wetu, kwa sababu sijui ya kitu gani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua mwenyewe, lakini lazima tuchukue tathmini ili tuondoke nayo. Inna Allaha wa malaikatahu salluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. رضى الله عن جميع الصحابة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ نرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك الجد بالكفار ملحقا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.